Tunapata taarifa kutoka kwa watendakazi wenzetu ambao tunashirikiana nao kutoka katika kanda na hata wengine kutoka huko wilayani wanatuletea taarifa, lakini pia nyingine zinaonekana hata katika mitandao ya kijamii ya kwamba kuna watu wanauawa, wengine wanauawa kikatili. Kwa mfano, mtoto anamuua mzazi wake ili kusudi aweze kupata mali, lakini pia kuna vitendo vya kikatili vinavyofanyika. Kwa mfano, mtu anamuua mke wake tu kisa ni wivu wa kimapenzi, na unakuta mwingine anauawa, mwingine anafanyiwa vitendo vya ukatili, anaachiwa ulemavu wa maisha. Sasa tunajiuliza, hivi ni tatizo gani ambalo limetukumba sasa katika nchi yetu hii ya Tanzania, nchi ambayo inafahamika kama kisiwa cha amani? Mimi ninafikiri kwamba kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie na tuweze kuyafanya kwa umakini. Cha kwanza kabisa, wewe binafsi unatakiwa ufahamu ya kwamba unahitaji kuwa makini, ya kwamba vitendo hivi vya ukatili vinaweza ama vikapoteza maisha yako ama vikakuachia ulemavu wa kudumu. Sasa unatakiwa kuwa makini. Mtu akishakwambia leo nitakuua, hebu jiponye nafsi yako hata kwa kukimbia tu. Lakini pia kwa wazazi, tujaribu sana kuongea na watoto wetu, kuzungumza nao, kuwaeleza kuhusu madhara ya kupenda fedha, madhara ya kuto kufanya kazi. Maana wengine wanakaa tu wakisubiria kwamba watarithi. Huwezi kusubiria urithi eti mtu mpaka afe ndipo uweze kurithi. Tuwafundishe watoto wetu kufanya kazi kwa bidii ili waweze kupata fedha na kipato kwa ajili ya maisha yao, lakini pia na sisi tufanye kazi kwa bidii. Ila pia tukemee haya matendo ya ukatili yanayotendeka. Tupate muda wa kuongea na kuzungumza na watoto wetu. Kwa mfano, huyo binti aliyemuua mama yake akisingizia kwamba amempeleka kule India kwenye matibabu, sidhani kama hili jambo lilianza ghafla. Itakuwa ilianza pole pole. Ingawa alifanya kwa siri mpaka mwaka ukapita, karibia mwaka unaisha ndipo akaja kugundulika, lakini tunaona kwamba ilikuwa ni chanzo ni kupenda fedha, utajiri. Kwa hiyo vitendo kama hivi tuanze kuvikemea mapema. Lakini pia makanisa yetu yaweze kukemea mambo haya. Tunapowahubiria watu injili, wamjue Mungu kweli, waweze kumfuata Kristo, lakini pia tuseme kuhusiana na mambo ya ukatili na vitendo viovu vinavyofanyika majumbani. Wachungaji tusinyamaze kuzungumza kuhusu mapenzi. Vijana wetu wameingia katika dimbwi la mapenzi na unakuta wanasalitiana. Wanaposalitiana ndipo hapo ugomvi unapoanzia na mwisho kuuana. Kama nilivyosema kwamba watu tuwe makini, mtu akishakwambia wewe nitakuja kukuua siku moja au nitakufanyia kitendo kibaya, kimbia ili uweze kujiponya nafsi yako. Kwa wanandoa ni aibu kweli kusikia mambo haya yanatendeka, lakini ni vizuri kukaa na kuondoa tofauti zilizopo. Kwa sababu tofauti zinakuwepo tu. Watu mnaweza mkaishi pamoja, hamuishi kama malaika. Kuna wakati mtakorofishana, kuna wakati mtazungumza. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba jawabu la upole hugeuza hasira. Hivi kama mwenzangu amekuja ana hasira, kwa nini nisinyamaze kwanza? Kwa nini tuanze kurushiana maneno? Chanzo cha ugomvi ni kuanza kurushiana maneno. Kwa sababu neno linaloumiza linachochea ghadhabu. Kwa hiyo mwenzako huwezi kujua ana ghadhabu gani huko alikotoka, na yeye pia aweze akajua hapa ulipo una ghadhabu gani. Kwa mkianza kurushiana maneno, matokeo yake ndio kama hayo. Unakuta mtu ametunza chuki moyoni, anakuja kummaliza mwenzake au kumfanyia kitendo kibaya ambacho kinaacha makovu. Hata kama amepona, atabaki na ulemavu. Lakini hata kama akifa, hebu fikiria basi wale wanaobaki. Wanabakije? Watakaa na yale maumivu kwa sababu hisia zao tayari zimeshajeruhiwa. Niseme basi kuhusu kupata msaada. Nimesema kimbia, jiponye nafsi yako. Unapokimbia, baadaye unaenda wapi na hatima yake ni nini? Tunao wasaidizi wa kisheria ambao wamepata mafunzo kupitia Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Hawa wapo kila eneo. Kila maeneo tumewaweka ili waweze kuwasaidia wanajamii. Huduma zao ni bure na hawa wamepata mafunzo maalum namna ya kuweza kuzungumza na mtu ambaye amepata matatizo kama hayo ya ukatili wa kijinsia. Watakuelekeza na utapata msaada. Lakini pia yapo madawati ya jinsia ambayo yanasaidia.
wanaume wengi wanaogopa kujitokeza. Naomba wanaume mjitokeze, hata kama mwanamke anakufanyia vitendo vya ukatili usifiche, maana ukatili ni ukatili tu, lakini kunyamazia ukatili ni ukatili zaidi. Unajifanyia ukatili wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kujitokeza ili uweze kupata msaada. Akina mama tunajiona kama viumbe dhaifu, siku zote ni wakuonewa. Ukatili sio sehemu ya maisha yetu hata kidogo. Ni vizuri kabisa kujitokeza na kuziweka wazi zile tofauti zilizopo katikati yenu ili muweze kupata msaada. Wito wangu kwenu ni kwamba hebu tujitahidi kuondoa tofauti hizi ili tuepukane na ukatili uliokithiri ambao unapoteza maisha yetu, lakini pia unaacha makovu ya kujeruhi hisia zetu. Mungu awabariki sana.